Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, habari ya siku ya leo. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa nimekuwa hapa katika muda huu wa asubuhi. Kama vile mnavyoona, FARDC inaanza fanya avance pamoja na wazalendo huku ngambo ya Bilalo mbili. Jana kulionekana kuwa mabombardema za M23 ambazo zilibombarde ngambo huku za Point Zero katika hopitale, masomo na manyumba za watu, na hii kabisa inaonekana kama ni uchokozi ambayo M23 inaendelea kuchokoza maposition za wazalendo pamoja na position za Warundi, na hapa kabisa inaendelea kusemeka kama M23 inaendelea kufanya mabombardema mali mbalimbali huku tarafani ya Haut Plateau de Minembwe kwa ajili ya kuangalia gesi gani wanaweza kurekipere wenzao ambao walikuwa wamekosa gesi ya kutoka musantre ya Minembwe. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa bila taka yote kabisa nimewasili hapa kabisa ili kwamba nipate kukupatia moja kwa moja habari zetu za siku ya leo. Mpendelevu wa Holly Official TV, unaweza ukaponde kabisa subscribe yako ili kwamba upate kuwa pamoja nasi 5 juu ya 5 kabisa, na kuendelea kutufuata katika maeneo mbalimbali zetu za platform zetu ambazo tumetolea kwa habari kama vile WhatsApp, TikTok na Instagram na Facebook. Unaweza ukatufuata, tumeitwa huko Holly PIB, na hapa ni kitu ya maana sana tena sana kabisa. Tunaingia katika kinaganaga cha habari, lakini kuna watu ambao walituandikia, tunataka kusoma message 2-3. Mardelene Hortense anasema nimekufuata 5 juu ya 5. Asante sana dada Mardelene Hortense. DJ Bianga ameandika, amesema ya kwamba tupatie Butamu, tupatie habari ya Butamu. Asante sana DJ Bianga. Tunakuwa na Makelele Julienne anaandika, anasema kwa nini FARDC haiwezi kuleta nao ndege za juu ili kwamba wapate kumwondoa adui? Tunakuwa na Roy Gisley anaandika, anasema pole sana kwa wandugu zetu ambao wanakuwa kwenye mapambano na wale ambao walikuwa ndani ya hospitali. Asante sana ndugu zangu. Tunakuwa na huyu ambaye wanamuita Aline, naye tunasoma yake, anasema take creme, I love you Kolomboka. Merci sana Aline, Mungu akubariki sana mali pote unapokuwa. Na wewe ambaye hujaandika, nawe uandike komantere yako ili kwamba tupate muda mrefu wa kusoma komantere zenu, ili kwamba mpate kujua kabisa ni kitu gani kinachoendelea kabisa huko mbele, si vile ndugu zangu? Tunaingia kinaganaga sasa kwa ajili ya habari yetu ya leo. FARDC pamoja na wazalendo wanaendelea kupambana hapa Kaziba na kugomboa milima mbalimbali na village mbalimbali hapa mtaani Kaziba. Kaziba Centre kuna kuwa kitu banaita
katika mtaa wa Kaziba Centre, na watu huanza kuogopa, hata wengine kuanza kukimbilia ngambo za Panzi, Bukavu, na hapa kabisa watu wanakuwa wenye hofu nyingi sana, wakihofia maisha yao bwana, na wengine wameresiste kubaki tu hapo ili kwamba wapate kuangalia kama mambo itayatulia ama namna gani. Imesemekana kwamba M23 imetosha mablende zenye zilikuwa hapa Kaziba na kuzirudisha ngambo ya Bukavu, na hivi ziko mlupango ya IEA, ndio imesemekana. Na kufuatana na taarifa ya habari ya watu ambao wanakuwa hapa Kaziba, wanatuambia ya kwamba jana masasi ilikuwa mengi sana katika milima mbalimbali ya Kaziba, na majeshi walikuwa wengi katika mtaa wa Kaziba hapa karibuni na hospitali ya Kaziba, njo kwenye balikuwa wamepigania zaidi sana, na M23 imerudi nyuma kabisa kwa kuhofia maisha yao, wamerudi nyuma, na hapa wamekuwa ndani ya centre ya Kaziba, na wengine wangali wana resiste mu milima mbalimbali. Ni kusema wazalendo wanaendelea kufanya kazi kabisa ya kumfyeka adui hapa mtani Kaziba, na hapa kabisa unaona kama mambo inaendelea kuwa mambo katika maeneo mbalimbali za uwanja wa mapambano. Mambo inaendelea kuwa mambo kabisa, bitu inaendelea kubomoka, mimi nakwambia, yani mwaete bitu vinaendelea kuwa bitu kabisa ambavyo vinaendelea kubomoka kabisa na kubomoa kabisa eneo mbalimbali. Ni kusema hapa Bilalo mbili mtaani Minembwe huko kabisa, njo ambapo kabisa FARDC imeenda kugomboa maeneo hii Bilalo mbili Minembwe, na wa M23 wanaanza kuangalia gisi gani watatosha mguu wao hapa, na hapa kabisa ilikuwa ni hatari kabisa wakati ambapo M23 ilianza kupiga madrone kutoka huko ngambo za Bugarama huko, na kupiga kabisa madrone huko, zilipiga kabisa katika vijiji mbalimbali hapa mtaani Fizi na Minembwe huko kabisa, katika mahospitali na masomo watu walifariki wengi, na wamama wajawazito nao walifariki ndani. Lakini tunaamini ya kwamba kila kitu kyote kiko na mabadiliko, na ninajua kabisa kufuatana na habari ambazo ziko zimetolewa huko kabisa, ni hatari kabisa. Na hii kabisa tumeshukuru Mungu sana kuona Mungu anaendelea kuwa pamoja nasi katika mambo yote, na kuendelea kutulinda katika hapa mji ni Goma, kupitia watu ambao wamekuwa hapa na woga tele, wakisema ya kwamba tutaishi namna gani, tutakuwa namna gani. Hapa mjini Goma watu inaonekana ya kwamba hawaruhusiwi kuongea ama kusema, yani wakuli chakula kama wiko nao balale, basi seme basi ongee. Hata kama unaweza ongea kitu kia familia yako, kuwa chonjo kabisa, sababu bana atia kifuli kikubwa kabisa hapa mjini Goma. Ni kusema ya kwamba wakati unaweza kuwa unaongea na nani na unaongea nini, hata unaweza kuwa unaambia mwenzako ama unaambia mtoto wa nyumba, beba hii maragi kunyumba, beba hii maragi kunyumba, risasi. Hata unaweza kumwambia kamata hii franga ndio bebe kunyumba muuze chakula, risasi. Yani ni kusema hapa Goma kumekuwa amri ya kusema ya kwamba mkongomani apashwe sema, apashwe ongea ku telefoni. Hivi unaenda naongea ku telefoni huko mbalabala, risasi. Hakuna mzaa hapa mjini Goma.
mambo imebadilika, imekuwa Sarajevo, ndio banaitaka Sarajevo. Aha, ni hatari kabisa Sarajevo. Aha, nani guvernere wa hawa wa Gahoko, guvernere wa hawa Uni amesema hapa Goma kusema ya kwamba kila kanisa itie kitu ya kunawia hapa kumlango wa kanisa. Kila soko, ndani ya soko watie vitu ya kunawia kwa ajili ya kujilinda Ebola. Ebola imesemekana hapa mjini Goma, lakini Ebola sisi hatujaona hata mtu mmoja wa Ebola hapa, na Ebola imeonekana ya kwamba ni mambo mengine inayojificha ndani Ebola, na hapa kabisa ni hatari kabisa. Kwa ajili ya aid humanitaire ya vidonge vya Ebola imeruhusiwa kwamba wanaweza kuja na hivi vitu hapa mjini Goma, lakini Kinshasa imetamka kusema ya kwamba imeona katika drone zao ambulance ambazo ziko zinabeba madrone ya kivita na munition kwa adui. Sasa hapa inakuwa ni changamoto kati ya aid humanitaire ambayo imeendelea kusemeka kwamba itatembea mahali ambapo wa sinistre wako ama wa refugee wako. Huko Burundi, wa refugee wa Burundi wa Kikongomani wanadai kwamba wanataka kurudi katika udongo wao, na kurudi wanalomba gouvernement kutia mabisi ya kuwarudisha katika manyumba zao, sababu wanachoka kukua ndani ya urefugee. Wanachoka kabisa kuwa ndani ya ukimbizi, sababu hakuna kitu wako wanaona. Tunawaambia tu kama unaweza ukaponde subscribe, mahali pote unapokuwa, na unaweza ukafanya share kwa watu wengi, ili kwamba eneo zote tupate kujua jinsi gani mambo ilivyo. Tunaenda hapa mjini Bukavu katika siku hii ya le 3. Watu walipigwa masasi hapa mtaani Panzi Kamagema, walikuwa wakiongea tu juu ya mache. Yani walikuwa wanaongea juu gani mache inaendeka, gisi gani tulipigwa. Wakapigwa masasi, wamoja wakavunjika miguu, wengine wakaibebwa hospitalini. Jiulize haya mambo jinsi ilivyo, yani ni kusema ya kwamba wameendelea kabisa kutatiza na kutoteza watu kabisa. Hii ni kitu moja ambacho wakongomani wameona ya kwamba inakuwa ni utumwa ambao wamekuwa ndani. Basi Mungu mwenyewe peke yake atatutosha ndani ya utumwa huu ambao tuko ndani. Asante sana wandugu wapendwa, alamsiki. Mungu